tuombe kwa ajili ya riziki ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mili yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako wakati unasaa Baba, tukishukuru katika yote ambayo Bwana umepata kuyatenda. Zaidi ya yote Baba tunakuita tena Baba ukapate kubariki hata kwa ajili ya riziki iliyoandaliwa kwa ajili ya mili yetu. Naamini ya kwamba chakula hicho hakika kimetoka katika mikono yako. Na mimi naamini ya kwamba Baba utaenda kubariki na kutakasa. Tunapoenda kutumia ikaweze kutufaa mili yetu na hata roho zetu, ili tupate kukutumikia vyema. Wale ambao Baba hawajapata ndio wapi? Ili nao wapate nafasi ya kukushukuru. Ninakataa mipango ya mofu shetani itakayoinuka juu ya chakula hicho, ili kuleta maumivu katika mili na hata katika tumbo. Baba, naenda kukataa na haribu na teketeza katika jina la Yesu. Kwa utukufu wa jina lako naomba na kuamini. Amen. Kama mwokozi wa maisha yangu, dada yangu hakuwa dada tu, bali alikuwa ni rafiki. Sababu kila wakati nikisafiri kuja, tunagawanya meza, alafu tunachukua Biblia, tunasoma pamoja, tunashauriana katika masuala mbalimbali ya kiroho. Kwa hiyo ngajua kwamba tunapelekana vizuri katika maisha ya kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii hali ni ya kutukumbusha kwamba kila mmoja yuko na safari. Hapa tunakuaga tu ni kama wasafiri. Hapa tunakuwa kama ni wasafiri. Kwa hivyo ni hali yako na ni hali yangu ya kwamba tukaendelee kujiweka tayari, maana kuna wakati wako utafika. Maana Biblia inasema kwamba siku hii wanadamu wamefichwa, inakuwa kama samaki akiwa kwenye ziwa, hajui wakati nyavu itakaposhuka katika bahari. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu sababu ya yote, na nikujitia nguvu, naendelea kujitia nguvu nikijua kwamba Biblia inaniambia kwamba wakati mwenzetu anapoondoka tusihuzunike kama watu wasiokuwa na matumaini. Wale wote ambao wamempokea Yesu wana matumaini ya kurithi uzima wa milele. Na wakati wana matumaini, basi wanaendelea kujitakasa, wanaendelea kujiweka tayari, maana kuna ule mji mwingine ambao watu wanaelekea. Thank you.
inayofuata ni hotuba fupi, na nitamuomba alipo mzee au mwenyekiti wa kijiji basi aweze kufika kuwakaribisha wote, ama pia kuwashukuru kwa kutufika hapa kutusaidia katika janga hili ambalo limetupata. Kwa kweli Mereni kwa katu tumepata tuseme ni pigo, sababu tumepoteza watu wawili kwa wakati mmoja. Manake baada ya kifo cha dada yetu baby ni hapa jirani tu, hata nafikiri shamba hili limepakana na kijana mmoja pia amefariki hapo na ni wa kijiji chichi. Kwa hiyo tu ni ningependa tu kuambia wana Mereni wajikakamue, kwa sababu yamewakumba, itabidi wajitahidi, pia wajitahidi kwa michango yao kama kawaida na uwajibikaji. Tunatoa rambirambi zetu kwa mtoto, mama na jamii nzima ya marehemu, pamoja na wanakijiji pia tutawacha, kwa sababu najua tukikaa pamoja kwa umoja, mmoja wetu akitondokea lazima tutabaki na huzuni. Marehemu hakika hakuwa mwenye kuwajibika kwa jamii peke yake, bali kwa serikali nzima, kwa sababu marehemu ameokoa watu wengi katika Taveta yetu. Alikuwa akiangalia kila mahali, akisikia mtu ni mgonjwa lazima amtembelee. Ameokoa wengi katika janga hili la ukimwi, akiwaokota wakiwa chini wanaamka. Marehemu ametusaidia, na hilo ni pengo ambalo limeingia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atutolee wengine ambao walikuwa wanawajibika kama yeye. Hakika hata akisikia wapi, alikuwa atafanya bidii aende ili akamwamushe huyo mtu amelala. Ukimwi haui wapendwa. Usione mwenzako kamnyoshia mkono. Ukimwi haui. Kile kinatua ni mambo mengine. Na marehemu alikuwa akipita kila mahali akielezea watu na kuwainua. Kwa hivyo marehemu ametufanyia jambo la maana, tumeondokewa na mtu mkubwa, si kwako mama peke yake, mpaka serikali. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka yeye mwenyewe amempenda, na nina hakika mama atakujazia hilo pengo. Tuna uhakika hata sisi pia atatujazia hilo pengo. Watu wetu wataendelea kuwa na furaha hiyo hiyo, na wataendelea kuishi wakiwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, kina mama, tunapenda tuwapatie rambirambi zetu, kwa sababu aliyelala ni shujaa. Mimi nafikiri tumpe neno lizuri la shujaa. Alipigania si maisha yake tu, lakini alipigania maisha ya wengi. Mimi aliniita mtoto wake, alikuwa anita mwana wangu. Kuanzia mwaka wa 2008 huyu mama amenilea, na hata niliposikia kwamba ametuacha ni pengo, nilisikia mtu wa maana, mzazi, mlezi, na pengine kwa Kiswahili kile kingine mama wa kambo, kwa sababu amenitoa mbali. Na tulikuwa na mengi ambayo tumepanga. Mwezi wa 8 kuna mambo tulikuwa tunaenda kufanya na yeye, tulikuwa tuende Zika, alikuwa anaenda kusoma na aje afanye maendeleo, na si kwake tu, alikuwa anafanya kwa ajili ya jamii nzima. Lakini kazi ya Mungu hatuwezi toa makosa, kwa sababu tunaamini kwamba atatupatia mwingine ambaye atachukua hiyo nafasi. Katika hali hiyo tunamkumbuka kwamba pia alianzisha kikundi cha mayatima, ameacha mayatima nafikiri zaidi ya 80, na amekuwa vile Stanchifo amesema ni kwamba kwa uchache wake na udogo wake, si kwamba aliajiriwa, lakini alijitolea kwa hali na mali, mahali popote pale. Na tulipokuwa tunaketi naye kila wakati ni matumaini, anapata matumaini. Alituambia mimi sitakufa na ukimwi. Alikuwa anatuambia hakuna siku nitakufa na ukimwi. Hiyo alituambia, na hajakufa na ukimwi, si ndio? Kwa hivyo ni pengo kubwa, lakini tunaamini kwa sababu ni Mungu amefanya kazi yake,
atatupatia mwingine. Kile ambacho tunaomba ni kwamba tuendelee kuombeana kwa sababu ni ngumu yenyewe. Ngumu wanasema ngumu kumeza. Lakini kwa sababu Mungu ameamua hiyo hivyo, basi wacha tumtakie kila laheri, mama apumzike kwa amani. Ya ugatuzi ya kaunti hii ya Taita Taveta, na kwa niaba yangu mwenyewe kama mwakilishi wa eneo hili la Maho katika serikali ya kaunti ya Taita Taveta, kwa mama Evelina pamoja na dada yako hapo, ndugu yangu Ridi Mashamba pamoja na dada yenu, nafikiri ndio mmoja sasa amebaki kama wawili, jamani poleni sana. Marehemu huyu ambaye amelala hapa, mimi sielezi mambo yake kwa sababu tumekuwa pamoja katika kijiji hiki hiki kimoja, umri wake na wangu haujaachana sana. Yeye kazaliwa mwaka wa 64, mimi nimezaliwa mwaka wa 61, hivyo tuhiri mmoja. Baby kama tulivyomzoea, tulicheza naye sana pokuwa akiishi kwa babu yake hapa, babu marehemu Isaac. Tukaaminiana, tukachukuliana kama ndugu. Tunapokutana na ndugu yangu Ridi kina Mashamba, mke wa mzee Mjapani, hata watoto wa mzee Mjapani wananiita mjomba. Hatuna ukoo sana wa damu, lakini udugu wa ujirani tuliokuwa nao ulitufanya tukajiona kama tu watu wa moja. Kwa hivyo anavyolala Paris baby hapa, naona hata mimi nimempoteza dada yangu. Kwa hivyo nina uchungu wa kumpoteza dada baby. Na katika harakati za siasa, katika watu wengi walionitia moyo, kwa sababu mchezo wa siasa mara nyingi, kando na kujiamini wewe binafsi, unahitaji mashabiki wa kukutia moyo. Huyu mama ni mmoja wa wale walionitia moyo. Unaweza uwe na pesa, unaweza uwe kweli unaweza, lakini usipopata watu wa kukutia moyo, unaweza ukavunjika moyo na unaweza ukajiona huwezi, na hivyo ukashindwa kuweza yale ambao ungeweza. Huyu siku zote nilipoanza mapambano yangu ya siasa, baby alinitia moyo sana. Kila nilipokutana naye, kama nilikuwa nakaribia kuzimia moyo, yeye angeinua kiwango cha ujasiri katika siasa. Kwa hivyo ninaona pia kwa upande wa siasa nimepoteza mtu ambaye nilidhani katika kipindi changu cha siasa kabla sijamaliza ningetafuta namna ya kurudisha mkono wa shukurani kwa yale alionitendea. Na Kikomi, anayo jamii, anaye mtoto, nitakumbuka fadhila ambazo baby alinitendea. Hivyo tujitie moyo, manake mambo haya si yetu, ni mambo yanayopangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Upende usipende, mpango wake huwezi kuupangua. Sasa nafikiri la msingi ni sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuyakubali ili tusipate mengine. Unajua madhara ya kukataa mpango wa Mungu, una mambo mengine tofauti. Unaweza kukupandisha viwango vya high blood pressure, unaweza ukazua mambo mengine. Sasa dawa ni kukubali mpango wa Mungu, na kukubali mpango wa Mungu ni kumuomba Mungu atupe uvumilivu unaopita uvumilivu wa uweza wa ubinadamu, ambao utatusaidia kustahimili machungu ya mauti. Ndio mwenyekiti wa wafanyakazi baraza la mji wa Taveta Welfare Club, na pia kwa maslahi ya wafanyakazi kama ndugu yangu Elia, pia bado mimi ndo mwenyekiti wa shida zile zote wafanyakazi wanazopitia, mimi ndo huwa naziwakilisha kwa mkubwa wetu ambaye ndo anaingia sahi. Habari hizi zilitupata nikiwa na Elia ofisini, zikatupata tukazipokea, na tumekuja hapa kama mwakilishi wa baraza, na tunaomba pole, tunawapatia pole wakazi wa hapa, familia
ndugu na kijana Elia, zote hizi zinatoka kwa wafanyakazi wa baraza la mji wa Taveta, wafanyakazi wa kaunti ya Taita Taveta kwa jumla. Asante. Na huyu ameongea kwa niaba ama kwa heshima ya wafanyakazi wote. Sasa unajua unapopewa madaraka haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani. Yaani hata huyo sasa anakuwa ndio kama mkubwa wa wale wengine. Kwa utaratibu ni mgumu kuelewa, lakini hivyo ndivyo kilivyo, na tunashukuru sana kwa uwakilishi kutoka baraza la mji wa Taveta kwa ajili ya salamu hizo au rambirambi. Marehemu Paris Baby Mrutu. Marehemu Paris Mrutu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1964, akiwa mtoto wa tano wa mama Evelina Kitigore Isaac. Kuanzia mwaka wa 1971 hadi 1978, marehemu alikuwa mwanafunzi katika shule ya msingi ya Maho. Marehemu alipokea ubatizo na baadaye kipaimara katika kanisa la ACK Mlimani, na baadaye kuwa mshirika katika kanisa la Lutheran mjini. Baada ya shule ya msingi, marehemu aliishi kwa muda mrefu katika jiji la Mombasa, na mwaka wa 2000 alirudi nyumbani kwa mamake, ambapo amekuwa msaada mkubwa kwa mamake ambaye amekuwa mgonjwa kila mara. Paris alibarikiwa kuwa kupata mtoto mmoja, Elijah Mrutu Elia. Usiku wa tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2013, marehemu alipatwa na maumivu makali ya tumbo, na kesho alienda katika hospitali ya wilaya ya Taveta alipopewa madawa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Marehemu hakupata nafuu, na ndipo aliamua kwenda hospitalini ya Kisanga Tanzania, ambapo alituacha alipokuwa anapata matibabu. Marehemu ameacha mtoto mmoja. Marehemu alikuwa mtu wa watu, aliyependa kutoa usaidizi kwa kila aliyehitaji kutoka kwake. Ameacha pengo kubwa kwa familia, hasa kwa mamake ambaye alikuwa tegemeo lake kubwa. Familia nzima ya mama Evelina inamshukuru marehemu kwa kazi kubwa aliyokuwa akifanya katika boma hili, hasa kumtunza mamake. Paris, tulikupenda sana, lakini Mungu alikupenda zaidi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante. Basi kwa hitimisho hilo, naomba nirudishe mike kwa viongozi ili waweze kuendelea na ibada. Karibuni watu. Waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi awali ya yote, kwa ajili kwa niaba ya kanisa zima, nipende kutoa pole kwa ajili ya familia na kwa ajili yetu pia, kwa sababu hata sisi katika kanisa tumempoteza Paris katika kanisa letu. Niseme tu kwamba tunaamini ya kwamba hata katika yote bado Mungu anabaki kuitwa Mungu, na zaidi ya yote yeye ni mfariji mkuu. Wimbo ulioandikwa pale 319, Yesu unipendae.
niombe mahali ulipo, kama Mungu amekupa nguvu basi tuweze kusimama wote ili tuweze kuanza ibada hii. Basi na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twaufuata ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani na tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu Peris Mrutu ametualiwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele za Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi kwa pamoja. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haujeumbwa dunia. Tangu milele na milele jiwe Mungu, wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka elf machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha kuwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani ya miayo. Asubuhi ya chipuka na kumea, jioni ya katika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote katika hasira yako. Miaka yetu kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sikilizeni faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa atawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia hao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini, amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Basi ili tuweze kusikia ujumbe kwa siku ya leo, niombe kwaya watupatie wimbo. Karibu. Ni zi
tunafariji. Tuna baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako wakati unasaa tukikushukuru kwa ajili ya kazi yako njema uliyopata kuitenda. Ikijua kwamba kazi yako haina makosa. Hivyo tunanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, tukiomba utusamehe makosa ambayo tumekukosea. Ni katika maneno na matendo na mawazo na hata na fikira zetu. Nenda Bwana ukapate kutusamehe na zaidi ya yote ukapate kudhihirika. Hata kwa ajili Baba tukihitaji faraja kutokana na kwako. Nenda Bwana ukatufariji. Nenda ukanene nasi kupitia neno lako la faraja ambalo umepata kuliandaa siku ya leo. Zungumza Baba na mkutano huu. Nenda Bwana kwa mtume Roho wako Mtakatifu. Bwana akapate kuzungumza juu ya neno lako. Ninaenda kila kinyume cha kazi za shetani zitakazoinuka mahali hapa. Kila aina ya mitego ilipata kutegwa na mufu shetani. Kila aina ya nguvu za giza, machawi na machine na kila aina ya pepo, waanga wa bahari na mauti hata kuzimu, devil worshipers, inaenda kuharibu, inaenda kuteka nyara na kuteketeza katika jina la Yesu. Ninakuita Baba ukapate kushirikiana nasi. Maana ni wewe mwenyewe ulisema tukuite na utaitika. Nasi tunaamini kwamba hakika tunapoendelea kutafuta uso wako, Baba unapatikana mahali hapa. Na ni kupitia kwako Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Amen. Amba mahali popote tulipo tupungiane. Basi ningependa tushirikiane neno kwa ufupi tu. Na neno hili ambalo tutashirikiana nasi siku hii ya leo ni katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14. Nitasoma mstari michache tu. Mstari ule wa kwanza hadi ule wa tatu. Na neno hili linasema hivi: Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeweza kuangalia sehemu kuu ni kuhusu makao ya milele. Nimeona ya kwamba hakika Yesu Kristo ametuahidi makao ya milele. Amezungumza na wanafunzi wake akisema kwamba wasifadhaike. Wanamuamini Mungu waweze kumuamini na yeye. Na kwamba hakika nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Lakini pamoja na hayo ametuahidi ya kwamba anaenda kuandaa. Pale atakapo kuwepo. Na sisi ndipo mahali tutakapo kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini ambayo ametupatia. Na ni ahadi ambayo pia ametupatia. Kwamba yeye anaenda kuandaa makao. Makao haya ambayo ameandaa ni makao, ninaweza nikasema ni yangu ama ni yako. Lakini sisi si wote. Ninajua ya kwamba hakika kunao ambao wataingia katika makao haya. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale makao ambayo umetuahidi. Na pia kuna wengine ambao wataingia katika sehemu ya ziwa la moto ambayo ni Jehana. Na ni kwa wale ambao hawaja muamini, ambao wamenenda katika matendo ambayo hayamfai ama hayampendezi Mungu. Kwa sasa ni mimi nijiulize, je, mimi makao yangu ambayo ninajiandaa sasa ni makao gani? Wana makao yanaanza hapa duniani. Unajiandalia mwenyewe ukiwa hapa. Na ndipo atafikia yale makao ambayo tumeahidiwa, ambayo ameyaandaa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Anaomtumikia. Tena anasema ya kwamba atatuheshimu. Katika Yohana 12. Anasema ya kwamba hakika atatuheshimu. Na tena atatukaribisha. Kwa hivyo ni wale ambao wamesimama katika matumaini, ambao wanaenenda katika njia zinazopasa, ambazo ni katika njia zinazompendeza Mungu. Ambaye ni yeye ameshika amri, ambaye ameshika na maagizo,
yeye ndiye ambaye anaenda katika ahadi ile, katika makao makuu ambayo ametuahidi Yesu Kristo, ambaye ni makao ya uzima kwa milele. Hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kupitia isipokuwa ni katika kufa, ndipo tunaweza kuingia mahali pale ambapo tumeandaliwa. Ndugu yetu amemaliza kazi yake, amekwisha maliza. Tuliobaki sisi sasa tuangalie njia ambazo tunaenda ni njia za aina gani, ama makao yangu ama katika maisha yangu ninayokaa duniani ni maisha ya aina gani. Mahali ambapo Yesu Kristo ameandaa ni mahali pazuri. Hapo hakuna njaa wala hakuna kiu. Hakuna shida yoyote. Hakuna majaribu yoyote, hakuna matatizo ya kila aina. Ni raha tu ambazo yetu chungu ni wetu, lakini yeye anafurahia pale mahali alipo. Kwa sababu ni makao ambayo ni mema yanapendeza. Sasa ni mimi na wewe tuangalie, je, na mimi nitaingia katika makao hayo ya milele ambayo Yesu Kristo ameandaa, au je, mimi pia nitabaguliwa, nitapelekwa katika jehana? Nitaambiwa karibu hapa kwa sababu ya matendo ambayo umeyatenda. Kwa sababu hayakumpendeza. Kwa sababu wewe ulimtumikia yule ibilisi. Ulienenda katika njia ya uovu. Ndipo naambiwa karibu hapa. Lakini kwa yule ambaye kwa kweli amesimama katika kumtumikia Kristo mwana wa Mungu, ambaye amemwamini, ambaye amemtegemea, yeye ndiye ambaye amekaribishwa katika makao hayo. Ninakumbuka wakati tulipokuwa sehemu ya Malindi, tukiwa tunahubiri umati wa watu tamani. Unajua walevi mara nyingi huwa wana ushindani mwingi. Sasa wakati tulipokuwa tunahubiri, Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kusikia habari ya jehanamu, hawataki kusikia habari ya makao ya milele. Sasa wakati tulipokuwa tunaendelea kuhubiri, mwingine anasema kwanza hata nisitoshe huko kuna baridi na mimi huo moto ndo naopenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kuelezea habari ya jehanamu, anakuambia kwanza sitoshe, mimi nikienda nitabeba mihogo yangu na mahindi yangu nitaenda kuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anachukulia ya kwamba ni moto wa kawaida tu. Lakini haja amini. Anaona kwamba ni msaha. Lakini mwinjilisti Jen alisema ya kwamba msichukulie msaha, neno la Mungu linavyosema ndivyo hivyo. Soma maandiko na upate kuyaamini na uyashike. Kwa sababu hayawezi kubadilika, jinsi yalivyo ni hivyo hivyo. Hivyo tunapo endelea kuishi katika ulimwengu huu, tukapate kujiwea kwamba je, ni wapi ambapo unajiandalia makao yako? Ya ajabu walio amini Mwokozi, ndio watakao ingia, watakaa na Bwana milele, wakifurahia daima. Katika Yesu Kristo tunahitaji kuendelea kuzungumza nasi ili tukapate kubadilika na tukapate kujiandaa ili nasi tukapate kufika katika makao hayo ambayo Baba umetuandalia, ili kila mmoja akapate kufurahia na kuona wema ambao Baba umepata pia andaa mahali pale. Baba, nenda ukapate kuendelea kufariji kupitia neno hili, ni kupitia kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Ya kanisa la ACK Maho Parish na Taveta Shitiko Nari, nasema poleni sana. Na Mungu wa mbinguni mwenye uwezo wote na mwenye faraja yote aendelee kuwa faraja kwa sote tulioachwa. Bwana asifiwe sana. Na tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la mwanawe Yesu Kristo, Mungu uishie milele, tuko mbele zako wakati huu Bwana mgumu kwetu, lakini kwako ukiwa ni mwepesi, manake ni mapenzi yako yaliyotendeka. Unapotuleta hapa duniani kwa wakati wako kufikia, pia Bwana uturudishe huko tulikotoka kwa wakati wako wewe mwenyewe. Na ndivyo ulivyofanya Bwana kupitia kwa maisha ya mwenzetu huyu Paris,
ambaye Bwana uliona ni vema umpe maisha hayo aliyoishi nasi, na kwa wakati huu Bwana umchukue. Bwana, pokea sifa na utukufu unaostahili, kwa sababu wewe ni Mungu wa milele. Unatujua Bwana tunapopatwa na haya, jinsi ambavyo Bwana tukatikali ya kuzunika na mioyo kwa mizito ikihitaji sana msaada wako na faraja inayotoka kwako. Asante kwa sababu unayo hiyo faraja inayostahili, hasa kijana wetu Elia na mama aliyeachwa na mtoto wake, familia na ukoo na sote kwa ujumla. Baba mbinguni, sisi hatuwezi kwa njia yoyote ile Bwana kujaza pengo ambalo limeachwa na mpendwa huyu. Lakini wewe Mungu uliye mbinguni, uwezaye yote, yasiwezekana kwa binadamu kwa kuwa yanawezekana, basi tukuachia hayo Baba mbinguni, kwa muujiza wako uendelee kutenda jambo katika familia hii. Kwanza Bwana, tia faraja kwa kijana wetu Elia. Hebu Bwana endelee kujidhihirisha katika mji huu, Bwana endelee kwa faraja, na endelee Bwana kuwa nguvu yao na kimbilio lao hasa kipindi kigumu. Tupenda kukushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo Bwana umeenda nasi kupitia kwa mtumishi wako, kutuhakikishia kabisa Bwana tunayo makao mbinguni ambayo umetuandalia wewe. Tunapojiweka tayari kila mmoja Bwana, Baba wa mbinguni, msaidie kila mmoja kukaa na kudumu ndani ya mwanao Yesu Kristo, kwani yeye ndiye njia na kweli na uzima, na pasipo yeye hakuna ajaye kwako na kufika. Tuomba Bwana utusaidie sana Roho wako Mtakatifu aendelee kutenda kazi katika maisha ya kila mmoja aliyesikia neno hilo, ili Bwana aendelee kusimama na ushuhuda ulio na matumaini kwamba baada ya maisha haya kuna tuendako kwa Baba na kuishi pamoja naye. Na ndiwe Mungu wetu uliyejidhihirisha katika mwanao Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni. Sasa mimi na faraja yako Bwana. E Bwana, mimi na ushindi wako. E Bwana, Bwana kufuta machozi ambayo Bwana katika huzuni inayopita kiasi. Endelea Bwana kuwasimamisha wewe mwenyewe sana mapenzi yako. Na katika mji huu Bwana, naomba uwepo wako endelee Bwana kuenea na kuwawezesha wote kusimama na hatimaye kushuhudia ushindi wako kupitia tukio hili la msiba huu. Asante kwa sababu utafanya hayo sana mapenzi yako. Atakapoendelea Bwana kukamilisha ibada hii, Baba mbinguni, lolote Bwana naloanza kwako Bwana huanza vyema na pia likakamilika vizuri. Hivyo Bwana tunakuomba pia Bwana katika sehemu iliyobaki, endelee Bwana kukamilisha pamoja nasi, na utuongoze na kutubariki kwa Kristo Bwana wetu mwema na kuamini. Amen. Haleluya. Naitazamia mbingu mpya na nchi mpya. Huko nitapumzika milele. Nitaketi kwa furaha, nitapumzika kwa Mungu, nitapumzika. Nitafika mavazi meupe, nitafika taji ya ushindi. Tamu zote na mateso yote, hakika nitakoma. Nitaungana na malaika, masarabi na makerubi, Mama.
Natazama vile zake Natazama makovu yangu Ilo umiza dunia Na watu wa ulimwengu Natazama vile zake Natazama makovu yangu Ilo umiza dunia Na watu
Yeah.
kama uno mkeo Sara atakuwa ananyonyesha na yataitwa mama wa mataifa. Sasa niposikia hayo mama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mwili huu utakapo kuwa hauko, nitamuona Mungu nami nitamuona nami nitamuona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tulie naye ndiye Mungu aokoae, mwenye njia ya kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Upandwa katika uharibifu, tuseme ufufuliwa katika kutokuharibika. Ufufuliwa katika kutokuharibika. Upandwa katika aibu. Ufufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu. Ufufuliwa katika nguvu. Upandwa mwili wa asili. Ufufuliwa mwili wa roho. Maana shati huu haribikao uvae kutokuharibika. Na huu kufa uvae kutokufa. Basi huu haribikao utakapovaa kutokuharibika. Na huu kufa utakapovaa kutokufa. Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa. Mauti nimeweza kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Kuwapi ewe mauti uchungu wako? Mungu na ashukuriwe. Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumuondoa huyu mwenzetu Peris Mrutu katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Dongo mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe, kwa utuache tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Kwa kusii uturumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwisho ni wa mauti haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu. Pasipo mwisho mahali hapo ulipo wewe, hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Naomba wote tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwe mbinguni. Utupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wale waliotukosea. Usitutie mbinguni, bali utuokoe maovu. Ufalme wako ni ufalme na nguvu na hata milele. Naomba mafundi, naomba tuweke hapa ili tuweze kuweka maua. Ua la kwanza. Na kanisa, ua lenye ishara ya msalaba. Naomba viongozi mtakao upande ule, alafu muweze kuliweka kwa ajili ya huyu anaye. Asante. Kuweka maua hayo. Ndugu zake na dada, naomba waweze kuweka. Tuendelee kuweka. MC. Sante, tuendelee kuweka.
kuzama chini leo. Kwa sababu sina uhakika nani na nani haswa wameshika kwa mafungu gani, naomba yoyote mwenye ua tuweze kuja kwa utaratibu tuweze kuweka. Naomba wale ambao tumeshikilia maua tuweze kukamilisha zoezi hilo. Bwana wetu Yesu Kristo afanye ninyi kuwa kamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na akifanya ndani yetu zipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana. Basi naomba nimwalike ndugu yetu bwana Robert Mashamba ili aweze kutoa shukrani, na kama lipo jambo basi pia aweze kutushirikisha. Karibu. Basi waombolezaji wenzangu, tuna sababu nyingi za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza shukrani, sifa, utukufu na sifa na baraka zimrudie yeye aliyetuwezesha kufika mahali hapa ili muweze kuomboleza pamoja nasi. Kwa hivyo tuko na shukrani kubwa kwa yote aliweza kuingia katika boma hili, maana mmelia pamoja nasi, umetusaidia kihali, kimali na pia kimaombi. Kwa hivyo watu wote ambao wameingia katika boma hili kutusaidia katika kazi hii, tungelipenda na pia zaidi kuwashukuru kwa niaba yangu na familia, tukisema asanteni sana. Ukumbuka ile kazi yote imefanyika, kama tungeliwatia sisi watu wa familia tusingeliweza lolote. Kwa hivyo tungelitaka kushukuru vikundi mbalimbali kama vile Town Council, kazi yote yote wamefanya na moyo ambao umetuonyesha. Basi tungelitaka kushukuru pia mafundi ambao wamefanya kazi ya bidii kuhakikisha kazi hii imeenda vizuri. Makundi mbalimbali kama vile wapishi wameshughulika katika hali ya kuhakikisha kwamba watu wanapata mankuli yao kwa wakati unaofaa. Tunatoa wakajitolea katika hali na mali. Kwa hivyo tunashukuru pia hata upande wa kwaya ya Mkeni. Tunashukuru kanisa, watumishi ambao wamejitolea katika hali ya kuhakikisha kwamba ibada hii imeenda vizuri. Mungu aendelee kubariki na kuongezea mafuta. Tunashukuru kwa viongozi wa serikali kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu. Basi tunasema ni asante kwa kufika kwao na zile kazi zote wanazofanya kama mawakilishi wa wodi na viongozi mbalimbali wa serikali. Tungelipenda kusema asanteni sana. Kwa hivyo mnaporudi, Bwana waongoze na wape amani, na tuendelee kumkaribia Mungu, kuwa karibu na Mungu. Neno la mwisho ni kwamba siku ya Jumapili, yani kesho, tutakuwa wa kuondoa matanga, sababu wengi watakuwa nasafiri kuanzia Jumatatu kuendelea. Mungu awabariki na muende na amani. Asante. Asanteni, tumeelezwa kwamba panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tanga litaweza kuondolewa kesho Jumapili. Asanteni, Mungu awabariki.
Mafundi naomba waweze kuwajibika. Ni jambo lipilo yeye asilo liweza.